The formation of a broad-based government seems to be bitter on the side of Oscar Sudi as he extends his feeling, advising President Ruto to still continue with the spirit amidst to his attack on the current ODM leaders in the government. Let us take a look and watch whatever Sudi is saying in this video. Mumeona sasa serikali imekuwa kubwa. Serikali imekuwa sasa kubwa. Ndio ile tumegawa fiketi sasa mpaka kwa ODM, wapi namna hii. Hii ndio tunataka tuambie ndugu zetu wa Kenya. Sometimes mambo ikikuja inakujanga na mambo yao. Na watu walichangia ndio tukapanua serikali, ni wenye kwa serikali ndani. So mtu usilalamike. Hata ikiwezekana bado tupeane hiyo fikiri, tukawe kabisa. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na kila mtu akubali. Kama ni Mluya ako na kiti, kama ni Mkalenjin, kama ni Mudigo, kama ni Muturukana, ni Mkenya. Lazima tulazimishe sasa ikue ya ukweli. Nilikuwa naona watu wengine hapo wanajifanya, lakini kwa undani yao hawako wanataka ya ati serikali ipanuliwe. Kwa undani yao walikuwa na tamaa mingi. Akipewa hii, anataka hii. Akipewa hiyo, anataka ile. Akipewa mugu hii, anataka mugu hii. Hata anaza ukuliza umbatie bibi yako, akibaliza, atakutaka wewe mwenyewe. Sasa ndiyo hiyo serikali imepeano, imegawiwa, tukawa sisi wote. Kwa sababu ya tamaa na tabia mbaya. Kutosheka ni kitu mbaya sana kwa dunia hii. Hata kwa chakula ya kukula. Ukiona hata ukienda kwa harusi, ukiona nyama choma, unataka hii. Ukifikanga mwisho unapata bado sijui kuna nini, na dhani tayari imeja. Na bado tena unataka hata unasenga kwa mkono. Hiyo ndio imefanya serikali imepanuliwa. Na mimi nataka niambie rais asante sana. Kwa kutokuwa selfish, kutokuwa na aibu, kutokuwa kutotishwa, bado upanue serikali kabisa ikiwezekana. Hata hii PSS bado utoe na upanue kabisa hii serikali, kila mtu apate. Ndio tukanyagiane hapo ndani. Nimeona saa hii mchana leo Junet akiongea kule Kisumu. Amesema rais, mimi naona vile tunatembea. Nimeona vile umekaribishwa. Naona hata next election hakuna vile tutaenda, tutakanyagana hapo kwa hii serikali hapo ndani. So tukanyagania hapo sisi wote ni wa Kenya, na tuhakikishe tu hii Kenya yetu imeenda mbele. Kwa sababu ile maneno yalikuwa Gen Z, vijana wetu. Musilaumu Gen Z. Gen Z walitumika bila kujua. Na wakafanya demonstration ya kwanza mzuri. Na hii demonstration ya pili ilikuwa na munkiki, ilikuwa na wakora, ilikuwa na watu wa serikali, wanajaribu walikuwa na upendo wa serikali. Sasa ndio hii serikali imepanduliwa sasa. Tukae namna hiyo. Wanasema ukiwashwa. Utapata. So si tumepata, tuko wote. Asante sana, gobera kiova kongai. Back to that video clip I've just displayed. I've notified three things here. The first one, Sudi is having appraisal on President Ruto. He is appraising Ruto for extending his government into a broad-based system, which is good. The second one, Sudi is bitter. And it's bitter. He can't believe that Ruto is now working with his enemy. Then the third one, we are at risk. We are at risk if the government have intention to work with each and every person in the country where we are not going to have opposition. And I'm against that. So I want to begin by number one. Why Sudi is offering appraisal to President Ruto. Is determined and very much keen of serving William Ruto's political movement. This Sudi's appraisal is not just the weak one.
This is a strong movement being done by Sudi, and it is a kind of political enticement. Right now, Ruto is luring the Nyanza people. We are all aware of that. And luring the Nyanza people, he must secure his chance, his second chance in the office. Then after that, Nyanza people will vote him, those who are willing. Then after that, the deal is done. So that is why Sudi is appraising him and thanking him on his political tactics. The number two, I've talked about bitterness. Sudi is bitter. Sudi is very bitter because someone like Junet Mohamed, you have mentioned, used to attack Ruto some years back or some months back during campaign period. And the whole country cannot now believe that the current head of state working with the opposition. As I said last year, that opposition have been swallowed. Now you are believing. And there's no one who to talk about this. So Sudi is revealing to us William Ruto's next take. Advising Ruto on the PSS, telling him to demolish the PSS, is another government broad-based formation, which Sudi is on this movement and demanding, not even demanding, and a kind of having interest even to expand this chance to Kalonzo Musyoka, so that Kalonzo Musyoka cannot form opposition leader in this country. That is the politics we are in right now. Then lastly, we are at risk. We are at risk and very risk in the country. If the government cannot have opposition, or any person to oppose the government, then we are doomed as a country. Everyone in the government will just do whatever he or she wants. As the voters watching, the wananchi will remain hopeless, as there is not going to be someone to rescue them. Not only having a determination or support or trust on human being, but when we categorize this into our political viewpoint, that is where we fall. Because obvious, we all have trust in God, because God is the father of everything. So when I say no one to rescue Kenyans, I don't mean it strong. So that is why I'm saying we are at risk if Ruto's administration seems to work with any person in this country. I don't prefer this. I know why. But I want to advise those who are having political tumbocrats and those who are having political interest. Please, you should flash back yourself that there are those Kenyans who voted for you to work for them. And avoid all this political drama and focus with your main agenda. That is Sudi's intel as Ruto's movement in his administration still hands Raila, Kalonzo, and his team based on William Ruto's government. I rest my case at this point. Thank you. And bye-bye.